Guys, siku ya leo niko na masikitiko kubwa sana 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 kwa ile mambo niliona Limuru. Na nimeshangaa kwa vijana yetu wa Kikuyu. Sijui mlikuwa na nani. Unarukaruka mkisema hakuna kazi. Sijui mnataka nini kazi? Ile mlifanya Limuru. Hiyo ndio kazi. Ya kupoa shilingi 400. Mwende mkaue kiongozi wengine. Ukafuja vuja gari yake. You are worse than other tribes wale tunataka wakifanya namna hiyo. In fact you are worse. Kwa sababu sisi hatujaona wa Kikuyu wakitenda wa Kikuyu wazao tabia kama hiyo. Even other tribes they don't fight their leaders or their former leaders. They don't. Lakini vile tuliona vile mlifanya Limuru imenishangaisha sana. Na ilikuwa napangwa na watu wengine, nasikia wengine former minister nikisikia habari ile iko. Kijana moja anaongozaka vijana, nasikia walikuwa involved kwa hiyo. Na wamepangwa kuharibu mikutano yote ya Central. Being used, wewe ni Mkikuyu. Na unapangwa kuharibu mikutano ya mazishi. If it is politics, it is too far for politics. We can understand that. Lakini mazishi. Na ile mpango mlikuwa naye. Mungu atawaona. Nasikia alikuwa amelengwa na chuma kwa kichwa. Bodyguard yake anajua nyanganya wa bodyguard yote. And if you want to see something where the government is involved, kitu ya kwanza inakuaga kuwithdraw the security. Ndio aweza kukufikia. I think that one people can ask themselves. Alinyimwa security zote. He is alone. Ili aweza kufikiwa. Na kama namna hiyo ni kuona, there can be, itaweza kuwa na mpango ya kuwa. Kwa sababu nasikia ya chuma ilikuwa imelenga ye kichwa. Isipokuwa ni askari bodyguard yake wale ameajiri wewe mwenyewe. Alizuia hiyo na nasikia ameumia sijui kama hapo hospitali. Chuma ilikuwa najenga ndalenga former deputy president. Hiyo tabia ni tabia mbaya. Na hiyo group imepangwa ni ya terrorize mikutano yote ya milima. Let me tell whoever want to hear, neither is present or who, we cannot return milima kwa kusikizana na kupendana, kwa kuterrorize hawa, kwa kuua hawa, kwa kutengeza vijana ya kupiga hawa. It will not work. It can only work on discussion, dialogue, public participation. It can work. That is how many tribes, and especially Kikuyu, the analyst thinks. Hata kama watu wamekosana, kurudiana ni rahisi watu wakikaa chini na kusema the reason is A, B, C, D. Kwa sababu, hata Gachagua si wa kwanza kuweza kutumuliwa. Ukienda mpaka siku ya Kenyatta, ya Moi, ya Saitoti, what happened, ya Kibaki, ya Uhuru, na sasa hii ya Ruto. Hiyo mambo ya kutumua madepute yao inakuwaga namna hiyo. Lakini inchi lazima ifanya nini? Inchi lazima iendelee. Kwa hivyo, mimi naomba. Na nimezungumza na Gachagua. Alikuwa anakuja mazishi ya former DC Mwaura ambaye alikuwa urafiki sana naye, walikuwa wanafanya kazi pamoja. Lakini nimeangalia baada hiyo Sunday alikuwa anaenda Moro kwa kanisa ya PCA. Nimeangalia kwa sababu ya hasira ile wananchi wako naye. Na mimi ndio naongozaga amani hapa. I know the mood of the people. Nikaona ni akikuja hawa vijana wa mhaya wajaribu kuwa engaged, it will be a big war with the Kenyans. Si kwa youth, kwa kila mtu. It can be a big problem. It can be a bloodshed. The way I'm feeling people wamekasirika kwa sababu hiyo mambo ya Limuru na vile wanaona inaenda. Kwa hivyo ndio mimi nasema tumeomba yeye asimamishe kuja hiyo mazishi. Although the arrangement was in high gear, baada ya hiyo tumesimamisha kwenda Moro kwa PCA kesho, Sunday, ili tuweke amani isikije kamorike damu. Nilisimamia wakati wote wa uchaguzi hapa kuweka amani. Na hakuna damu ilimwagika. Tukafanya uchaguzi kwa njia ya amani. Saa hii tumepata serikali, ndio watu wengine wanataka tumwage damu. Na tuko na serikali. Na tuko na president. So what is the problem? So wananchi wasikie
Nanyi wa watu wa media mjaibu kutambasa, tumesimamisha Gachagua kuja kesho. Kwa hiyo mazishi ya rafiki yake. Ameweka rambirambi, na hiyo inatosha. Acha apumzike, ametoka kwa mambo mengine mazito, tena saa hii tena aende kwa mengine, kwa vijana ambayo wametengwa kufanya hiyo kazi, na hawa vijana wajue watu walikataa mambo yao tangu mwanzo. Watakaji mambo yao. It is goons for hire. And we don't want that. Na hapa Nakuru, kuna mtindo hiyo. Kuna wajumbe wana mtindo huo. And let me tell you, also their day itafika. Kwa sababu, wasio kuwa na nguvu, God can revenge for the poor. Saa hii tunataka kukosesha amani maskini ambayo walipiga kura. Sio sisi tulipiga kura peke yetu. Wananchi maskini walipiga kura kwa wingi sana na wakachagua serikali. Na matarajio yao ya kwanza ilikuwa ni amani. Kuwe na amani na mambo mengine yafuate baadaye. Yaweza kukushinda lakini amani tunajitafutia hapa Rift Valley hatukutafutiwa na mtu. Tunajitafutia Kenya mzima hatukutafutiwa na mtu. Kwa hivyo ni masikitiko lakini mufumilie. Mufumilivu ula mbifu, ndio mzoeji aliyosema. Alafu nikimalizia niongee hiyo mambo nimeona ya haramu. Sasa tunasema tuko na mambo na tuko na serikali, tuko na kamati ya bunge ya cohesion, tuko na department ya cohesion ambayo imechaguliwa, iko na machairman na nini.